My name is Alexang. I'm a Middle East coach, currently working with Mary Moraa and in Team Paris, Team Kenya for Paris Championship. Naweza sema kwamba kwa wale wanariadha tuko naye ya sprints ni kwamba nafikiri kwa sasa hivi tuko na watu wawili wamequalify. Naweza sema ni watatu kwa sababu pamoja na Mary Moraa amequalify kwa 400 meters. Na tuko na Wiseman Were na tuko na Sablon Ekwam. Na vile vile timu ya Kenya imequalify kwa mixed relay kwa pale. Na sasa sema kwamba imekuwa kitambo sana ukipata wanariadha wa sprints wakiqualify kwenda World Championship or Olympic. Kwanza naweza sema pia kumbe nimesahau kidogo ni tuko na Omanyala ambaye is the current African leader in 100 meters. So nikiona saizi ni kwamba tu ile mikakati federation imeweka kuensure ya kwamba wanariadha wetu wana qualify ni kitu ya maana sana. Wameensure ya kwamba watu wana qualify, tuko na events ambaye inaensesha wanariadha wa qualify. Na ni kitu wamefanya mzuri sana, wamewezesha wanariadha wetu wame qualify. Asante.